Hello guys, mimi Bawa. Mimi ndio the gym trainer. Na tumeanza last week. Wiki mbili imepita sasa ndio tumeanza dance class. And nimefika wakati tumeanza hii class. Na nafurahia sana kama gym trainer kwa wenye tunawapata. Na nashukuru pia sana na nataka watu zaidi. Juu pia na mimi nipate ile faida. Faida ni kipaji changu ipande zaidi. Nashukuru sana na pia naomba kwa wale wa community ambao wanataka dance pia ni dance na kusaidia sana vijana juu. Unaweza pata kuna wafanyi kazi nyumbani kija dance hapo ni a part of the sport. Unaweza maliza mashida zako kama vijana pia na unaweza pata kitu many people pia wamepata and I'm so proud to be a mom of them. I just joined it because I feel it to encourage others, youngers, that will go and dance among them. I joined this team 2 weeks ago. And what I'm glad to say, the team has changed me. I've always believed myself to be an introvert. But since my friends... Adi, shake it down. Show me your good God. And I'm we go. Kuna unyirga swada we go.